hautaacha vidonda hivi, hautaacha mateso haya, hautaacha kilio hiki. Kuna ukuza wako Bwana, ukuza maisha ya mtu. Ninaona neema hii, naona kazi hii Bwana wa rehema. Ni wewe Bwana, kaguze maisha, kaguze maisha, kaguze maisha yako, kaguze moyo wako, kaguze mji wako, kaguze baba yako. Fungo mashani mwenu mkiwasaidia na nanyi nataka mguswe Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, Bwana mamlaka, ni wewe peke yako. Tembea kanisa, tembea Bwana, tembea kwa huduma, tembea mashani mwenu, tembea. Unastahili kuabudiwa, unastahili,
natangaza mwisho wa mwiko, natangaza mwisho wa magonjwa, natangaza mwisho wa laana, natangaza mwisho wa magonjwa, natangaza mwisho wa kuvamiwa, natangaza mwisho wa mianguko, mwisho wa mifafa, mwisho wa dasimu, mwisho wa kansa, mwisho wa goita, mwisho wa menengai, mwisho ibada hii natabiri ukafanye kitu kikubwa chenye hujawahi ona maana umenemea chenye utatenda na kubariki kwa mwenda zimu wenye taleta baba ulinimemea na kungojea ni kuone chenye kijawahi tendeka kati yao na kuomba tu Bwana ukitende ukijulikana umetuma mtumishi wako baba. Amen. Nyimbo za Sifa. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Karibisha dada Rose kwa nyimbo za Sifa. Karibu Rose. Hapo mtu wangu ni makosa.